GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Kama unavyofahamu, ligi kuu Tanzania bara imeanza kwa msimu mpya wa 2021-2022, lakini tunafahamu kwa msimu wa 2020-2021 michezo kadha wa kadha ilikuwa imechezwa na kumalizika, lakini tunafahamu kwamba yote kwa yote kuna vigezo na masharti kuzingatiwa, ambapo shirikisho la soka Tanzania maarufu kama TFF wana tuzo zao ambazo wanazigawa kwa kila timu na wachezaji ambao wamefanya vizuri. Sasa TFF bana, kuelekea kwa uchaguzi au kuelekea kwa tuzo hizo, hiki hapa ndio ambacho kinaendelea. Tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wa 2020-2021 zinatarajiwa kutolewa Oktoba 21, yani siku ya leo, kwenye ukumbi wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere JNICC Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa miguu nchini, zitatolewa tuzo binafsi 56 ambazo ni tofauti na zile zinazotajwa kwenye kanuni kwenye timu washindi wa ligi mbalimbali. Kwa muda mrefu tuzo hizo zilikuwa zikihusisha ligi kuu pekee, lakini mwaka huu TFF imebadili mfumo na sasa zitahusisha pia ligi kuu ya wanawake, yani Serengeti Light SWPL, kombe la shirikisho la Azam ASFSC, pamoja na matukio mengine ya mpira wa miguu nchini, na zitajulikana kama tuzo za TFF zinazowekwa vigezo maalum kwa washindi maalum. Hizo ndio tuzo ambazo zinaenda kugaiwa, tuzo maarufu zaidi, tuzo ambazo zimepata sura mpya katika nchi ya Tanzania, na wengi wanawania kuona ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea juu ya tuzo hizo. Lakini pia vile vile sherehe za tuzo za TFF itakuwa tukio la kuzawadiwa wanamichezo waliofanya vizuri kwenye mashindano yaliyoandaliwa na TFF na matukio mengine yenye kuambatana na mpira wa miguu nchini, ambapo mfumo wa tuzo za TFF umegawanyika katika makundi mbalimbali, ikiwemo tuzo za kikanuni za mashindano, tuzo binafsi za wachezaji na waamuzi. Pia kutakuwa na tuzo za kutawala ikihusisha wasimamizi wa mpira wa miguu na wadau wengine wa michezo huo hapo nchini, ambapo baadhi ya tuzo hizo ni tuzo za fair play, tuzo za rais wa TFF, tuzo za mchezaji gwiji, tuzo za mhamasishaji bora na tuzo zingine tofauti tofauti. Miongoni mwa tuzo hizo pia kuna tuzo za wachezaji bora, tuzo za timu yenye nidhamu, lakini pia vile vile kuna tuzo za wahamasishaji wakina Haji Manara, wakina Masau Bwire na wakina Bongo Zozo, na watu wengi sana ambao walikuwa ni wahamasishaji wazuri zaidi tutaweza kuwaona. Goli bora, lakini pia vile vile kipa bora wa mwaka tutaweza kujionea ni nani. Kuna wakina Heshima Nura na makipa wengine ambao wamefanya vizuri sana. Lakini yote kwa yote kuna tuzo za mabeki bora, lakini pia vile vile kuna tuzo zingine nyingi ambazo zitatolewa za mfungaji bora. Tunafahamu wakina John Boko ndo wanaongozwa kwa kupata magoli mengi sana katika msimu uliopita, walikuwa amemaliza ligi akiwa na magoli 16. Yote kwa yote, mimi nakukumbusha tu kupitia GenX Online TV ni sehemu special zaidi kwetu sisi kukupa details na habari nyingi ambazo zinakwenda kujitokeza kuhusu masuala ya kimichezo. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao hauhitajiki bwana kukosa nafasi yoyote kutazama hivi ambao vinakwenda kujitokeza. Hii ni GenX Online TV, utajionea mengi sana kuelekea kwa mchezo huu hapa, utajionea mengi sana kujionea yale ambayo ni mazuri na yenye kumeta haswa katika tarange huu hapa, wa kupata tuzo kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri, wachezaji ambao wana nidhamu, wachezaji ambao wameweza kuifanyia mazuri sana timu zao, lakini pia vile vile timu ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka huu hapa wa 2020 na mpaka huu 2021 katika msimu uliopita. Mengi tutajionea ndani ya muda huu wote ambao tutakuwa tunajiangalia kupitia live kabisa ndani ya Azam TV. Bye, ciao. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Kama unavyofahamu, ligi kuu Tanzania bara imeanza kwa msimu mpya wa 2021-2022, lakini tunafahamu kwa msimu wa 2020-2021 michezo kadha wa kadha ilikuwa imechezwa na kumalizika, lakini tunafahamu kwamba yote kwa yote kuna vigezo na masharti kuzingatiwa, ambapo shirikisho la soka Tanzania maarufu kama TFF wana tuzo zao ambazo wanazigawa kwa kila timu na wachezaji ambao wamefanya vizuri. Sasa TFF bana, kuelekea kwa uchaguzi au kuelekea kwa tuzo hizo, hiki hapa ndio ambacho kinaendelea. Tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wa 2020-2021 zinatarajiwa kutolewa Oktoba 21, yani siku ya leo, kwenye ukumbi wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere JNICC Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa miguu nchini zitatolewa tuzo binafsi 56, ambazo ni tofauti na zile zinazotajwa kwenye kanuni kwenye timu washindi wa ligi mbalimbali. Kwa muda mrefu tuzo hizo zilikuwa zikihusisha ligi kuu pekee, lakini mwaka huu TFF imebadili mfumo na sasa zitahusisha pia ligi kuu ya wanawake, yani Serengeti Light SWPL, kombe la shirikisho la Azam ASFSC, pamoja na matukio mengine ya mpira wa miguu nchini, na zitajulikana kama tuzo za TFF zinazowekwa vigezo maalum kwa washindi maalum. Hizo ndio tuzo ambazo zinaenda kugaiwa, tuzo maarufu zaidi, tuzo ambazo zimepata sura mpya katika nchi ya Tanzania, na wengi wanawania kuona ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea juu ya tuzo hizo. Lakini pia vilevile sherehe za tuzo za TFF itakuwa tukio la kuzawadiwa wana michezo waliofanya vizuri kwenye mashindano yaliyoandaliwa na TFF na matukio mengine yenye kuambatana na mpira wa miguu nchini, ambapo mfumo wa tuzo za TFF umegawanyika katika makundi mbalimbali, ikiwemo tuzo za kikanuni za mashindano, tuzo binafsi za wachezaji na waamuzi. Pia kutakuwa na tuzo za kutawala ikihusisha wasimamizi wa mpira wa miguu na wadau wengine wa michezo huo hapo nchini, ambapo baadhi ya tuzo hizo ni tuzo za fair play, tuzo za rais wa TFF, tuzo za mchezaji gwiji, tuzo za mhamasishaji bora na tuzo zingine tofauti tofauti. Miongoni mwa tuzo hizo pia kuna tuzo za wachezaji bora, tuzo za timu yenye nidhamu, lakini pia vile vile kuna tuzo za wahamasishaji wakina Haji Manara, wakina Masau Bwire na wakina Bongo Zozo, na watu wengi sana ambao walikuwa ni wahamasishaji wazuri zaidi tutaweza kuwaona. Goli bora, lakini pia vile vile kipa bora wa mwaka tutaweza kujionea ni nani. Kuna wakina Heshima Nura na makipa wengine ambao wamefanya vizuri sana. Lakini yote kwa yote kuna tuzo za mabeki bora, lakini vile vile kuna tuzo zingine nyingi ambazo zitatolewa za mfungaji bora. Tunafahamu wakina John Boko ndo wanaongozwa kwa kupata magoli mengi sana katika msimu uliopita, walikuwa amemaliza ligi akiwa na magoli 16. Yote kwa yote, mimi nakukumbusha tu kupitia Genex Online TV ni sehemu special zaidi kwetu sisi kukupa details na habari nyingi ambazo zinakwenda kujitokeza kuhusu masuala ya kimichezo. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao hauhitajiki bwana kukosa nafasi yoyote kutazama hivi ambao vinakwenda kujitokeza. Hii ni Genex Online TV, utajionea mengi sana kuelekea kwa mchezo huu hapa, utajionea mengi sana kujionea yale ambayo ni mazuri na yenye kumeta haswa katika tarange huu hapa, kupata tuzo kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri, wachezaji ambao wana nidhamu, wachezaji ambao wameweza kuifanyia mazuri sana timu zao, lakini pia vile vile timu ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka huu hapa wa 2020 na mpaka huu 2021 katika msimu uliopita. Mengi tutajionea ndani ya muda huo wote ambao tutakuwa tunajiangalia kupitia live kabisa ndani ya Azam TV. Bye, ciao.